Mandan a un voy a. No, mi si babake, kama mbia yule mzee sio babako. Wewe si ndio unakuwa na amani? Sogea kule, sogea. Sogea. Usinigushe. Ah, wewe, sogea kule. Wewe, sogea. Nisa na umwalisa. Naomba uondoke. Usinigushe na sitaki kukuona. Utaki kutoka nyumbani kwangu? Nikisha simama hapa. Nitakuwa vitu vingi, naomba uondoke. Yo babake na sina mtoto. Kafa na nyama. Kula nyama. Nani? Nani nani? Si utoke nje ujue nani? Yaani unani naulizia nani? Fabregas. Sasa unaposema mama hivyo nani anaonekana mwenye nyumba? Hebu kaa chini hapo. Sikuelewi. Eh? Mbona sikuelewi kuhusu kodi yangu? Mwezi uliopita umeniambia mwezi unaokuja. Mwezi unaokuja nimekuja umeniambia mwezi wa kesho. Mwezi wa kesho ndio huu umekuja sasa. Kodi yangu mpaka leo vipi? Mbona sikuelewi? Unajua baza. Kodi yangu ipo nzuri sana. Tutakupatia maslipi hata hiyo. Sasa swala la hali yako sio nzuri, mimi alinusu. Hivi unajua ile nyumba mimi nimepata hata vipi? Unajua nimelisi vipi? Unajua wazazi wangu wamekufa kufa vipi? Labda nimeua mwenyewe kwa ajili ya nyumba. Eh? Sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi sitaki matatizo, sawa eh? Sitaki matatizo. Nimetaka nimefuata kodi yangu. Sasa swala la mdogo wako kuumwa mimi alinusu. Baki mimi unanipeleka pelika. Unene wako sio ni kama mimi naogopa, sawa? Kati tu nikikutia kwenye chai unanywa mara moja, sawa? Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Nakupa siku hizi. Squeeze tatu. Rudi ndani. Nimekwambia rudi ndani. Aisha! Ben. Aisha! Abela! Naona ulikuwa mbali sana, tena nikuita usikie. Nilikuwa na kazi. Ni kweli eh? Hebu kaniletee maji. Sana vipi? Baba. Karibu Lisa. Karibu sana. Nimewamisija jamani. Aisha, hebu nenda. Karibu Lisa. Asante. Naam. Karibu sana. Karibu sana. Asante baba. Marahaba. Mzima. Mzima.
kabisa na watia wanangu tena. Ah, sikili mungu atabadilisha. Baba salama. Steve. Naam. Vipi masomo? Ah, masomo yanaenda vizuri kabisa. Tunamshukuru Mungu. Fanya vizuri. Yaani kweli nashukuru sana. Nimemaliza. Mmenenepa. Huyu usomi. Yeye. Ndio lesani. Bila habari za masomo. Ah, tunamshukuru Mungu baba, yani habari za masomo ni nzuri kabisa. Mm, yani nafanya vizuri. Sana. Tunamshukuru Mungu kwa kweli. Nashukuru sana. Sawa sawa. Kama mmenenepa. Ah, usomi. Huyu anakula huyu. Anakula sana. Manake huyu ni ndugu yako. Ni kaka yako kabisa. Marehemu baba yake kwa hiyo ukimuona huyu ni ndugu yako. Kuna usia baadaye nataka niwaambie. Tuliongea mimi na marehemu ndugu yangu. Lakini msio na wasiwasi akawa ndani. Na amenyamaza kinywa na wasiwasi. Lisa. Hai mama. Pendeza mwanangu. Asante mimi si mzuri kama marehemu wako. Dada kwanza kama mimi nimekuja. Ngoja kwanza. Nimekubali. Muona mwanangu cheki ngozi mwanangu kwa nawili. Kula sio mchezo. Na usiku kama huko ugali na maharage. Ah, hamna. Mpya kwanza za familia kuna mje gani kwanza. Hamna issue yote yani tumpate kuzilisi yani sema kiwanja. Sema kuna kiwanja vipi yani house nini? Sema kibao yani za kuenjoy sema. Ah. Kuna sema nini tena sasa hivi? Ah, usiniambie. Sema ndo usharudi sana Steve tena karudi. Baba hata mwenyewe chafua atakoma. Alafu chafua tena Steve karudi. Lazima tukichafue. Ah, sio? Sema nini wanangu? Vitu classic unajua tena. Tena wanangu nataka nitunuku kila mmoja sasa. Ah, sio? Tutakuwa nyamani. Kwanza siku kwanza niwalete. Niangalizie mwana mmoja furaha sasa. Bwana kweli mzazi. Kweli kimbele mbele mwanangu usimenye. Wenyewe. Hospitali gani? Hospitali hapa tu. Step, ndio baba. Kama nilivyosema siku ile ambayo nimefika hapa. Ukishapumzika kuna usia nataka nikupe. Sasa. Nafikiri sasa ushapumzika kiasi cha kutosha sana. Ah, sana. Sana baba. Pole sana na safari. Ah, nashukuru. Shapo. Steve. Mimi na baba yako tulikuwa watu wa karibu sana. Hata biashara zangu alikuwa ananisaidia baba yako. Alikuwa chini yangu. Lakini wakati tunaishi alinipa usia.
akaniambia mimi kama nitakufa nikitangulia mimi kwanza nishikilie hati zangu na akaniusia kwamba wewe utapomaliza masomo nikukabidhi mali za marehemu baba yako. Siwezi nikapoteza usia wa marehemu rafiki yangu. Leo natamka rasmi, nataka nikukabidhi mali za marehemu baba yako. Ushakuwa mkubwa sasa. Baba yako ameacha nyumba, ameacha mashamba, ameacha gari, na hivi vitu vyote vina leseni, vina hati zake. Leo nachukua nafasi hii kukabidhi hati za marehemu na baba yako. Mimi hapa. Asante sana. Shukrani sana. Ila nakuomba kitu kimoja. Hizi mali uzilinde, uzienzi kama za baba yako. Mali za marehemu hazina masiara, na hasa usiingie katika zoezi la ulevi. Nimeelewa. Lakini hilo la kwanza. La pili, mimi na marehemu baba yako kuna kitu tumekiongea kuhusu nyinyi wakati bado wadogo wadogo, kwamba endapo wewe utakuwa mkubwa na Lisa atakuwa mkubwa, muone. Lisa mimi ni dada yangu. Najua, najua. Sawa kama nawezaje sasa kumuoa mtu ambaye ni dada yangu? Siwezi baba. Lakini sasa tulishaongea. Maneno udugu wenu sio kukataza kuoana wewe na Lisa. Sawa, lakini baba mimi tangia nakuwa babangu aliniambia wewe ni babangu mkubwa. Najua. Na Lisa namchukulia kama dadangu. Nalijua, nalijua, nalijua. Unajua, naomba nisikilize sisi. Nalifahamu kabisa kwamba mimi ni baba yako mkubwa. Udugu unaokataza kuoana kwa mujibu wa vitabu vya Mwenyezi Mungu ni ule wa baba moja mama moja. Sasa wewe na Lisa sio baba moja mama moja. Unaweza kuoana. Siwezi. Steve. Tumepanga na kitu kikipanga. Lisa, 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 Lisa! Oh, maskini. Hawa watoto namna gani sasa? Huu ni usia mimi nimeachiwa na rafiki yangu. Oh, marehemu rafiki yangu. Nakuomba hili swala lisimamie, utekeleze usia. So yani kama basi hii site basi zilizopata ajali juzi Manyoni zile. Sasa basi ni nani atakayekufa hapa? Sasa ndugu yangu, nilikupa siku ngapi? Nilikupa siku hizi tatu. Wakina shangaa hii sasa wiki. Ah, tunafaza. Niangaiko kwa. Kwanza siku hizi nipata taarifa yako na ingia VIP. Nyinyi vyo vyenu nimefika upande wa kule huko VIP. Kwa sababu nimefika tu uniipo una hali ya pale. Nikajua kabisa huyu ni wewe. Kwa sababu kile kitu tofauti mimi siko vile. Kitu kinene. Na hapa mnene nani ni wewe? Alafu hata uti mali mengi lakini yani. Yaani uti kabisa. Na nimejaribu kile kitu cha mali ngoma inazunguruka inapanda. Kile kitu cha mali ngoma inazunguruka inasimama haiendi.
mpaka nimunywe. Ndio faza. Kwa hiyo nimepata nusu. Nusu tena umepata. Kalete kwanza hiyo nusu kwanza. Kisije baadaye ukaja ukaniambia ukazidiwa dada sijui nimetumia na ile nusu. Nachulimpia wewe. Kwa huu unene wako, hii miamira hii, mimi kama naamua napiga hii diet yangu miezi mitatu tunakuwa kama wewe ujue. Hiyo nyingine lini sasa? Kimoja. Sawa. Lakini sasa sikiza mimi kitu kimoja. Hii mimi nimechukua kwa sababu ya kuona mgonjwa. Tusema tena nimechukua hela naita unapita kutangaza kote huu, mwenye nyumba siku hizi hata nusu anachukua, hata nusu anachukua, sio hata robo anachukua. Hilo swali lako wewe peke yako. Magazina kusoka maadimi na wawasa. Kila taarifa unaitua wewe. Sawa. Sawa. Lakini vipi dada anaendelea? Dada anasaidia. Hospitali wanasemaje? Unajua mbona masikiza sikiza mambo ya hospitali bwana madaktari tuseme. Unajua madaktari ukiwadharau na ugonjwa unazidi kukua. Eh. Mimi bwana usinione hivi bwana. Mimi hapa nilivyo moyo wangu upande huu una roho mbaya. Lakini upande huu ina damu kabisa. Lakini kwenye masuala ya nyumba upande huu ah, ni katili. Katili sana. Sawa. Haya bwana. Wewe hivyo bwana. Eh. Eh, VIP usiende kule. Haya. Sawa. Hivyo hivyo. Haya bwana. Ah, basi mimi naweza kaja takuja kumuona pale baadaye dada. Shukrani. Eh. Sawa. Ana matunda halali. Eh, akipata sofa. Matunda hivi madini madogo janja. Sawa. Haya inshallah. Ah, sawa. Haya. Simarini mwana mbrome, kuna kitu nataka umshauri. Kutubia hantenecho. Hebu weka simu chini kwanza tuweze kuongea vizuri. Unajua, kuna kitu baba Chris akaniambia. Anataka nimuue Lisa. Steve bwana, sengine mkuka wege wege. Yani bado umekaa nje umesoma nje, lakini akili zako bado ziko bongo. Kidada! Sasa Steve, hiyo ndo fursa pekee ya wewe. Pata mali zako. Ukimoa yule Lisa sawa. Mzee anakabidhi mali zako zote. Najua sasa huyu kamoa binti yangu mali zipotee. Acha nimkabidhi Steve mtoto wa kiume. Mali zangu zisipotee. Sasa hapo hapo tukishamaliza shabi mali zako mzee tunamulia mbali. Tutizime sikupanga. Kwani nishasikia mkwambie Lisa uko naye kimapenzi. Lisa yule hata kwa wiki tu. Ushapata mali zako, ushakabidhiwa kila kitu. Ndiyo mwanamke polisi mamtimulia mbali. Eh. Wewe ni unajua Steve wewe. Basi sasa ina roho mshikaji wangu ndo baya kukushirikisha wewe. Sasa hiyo mimi ndo nakwambia ndo chukua kama hii. Dada. Dada Linda. Kaisha. Asante. Salimu. Ndugu tu. Sawa. Anaitwa Aisha. Aisha. Ehe. Ni mimi ndiye mmoja. Karibu. Kama nilikwambia huyu ni rafiki yangu. Nilisoma naye ila alinipita darasa. Hivi nilikuwa darasa la 3 vile? Darasa la 3. Mimi nilikuwa darasa la 3 yeye alikuwa darasa la 7. Ila alikuwa anaburuza. Sana. Sijui kwa nini. Sana. Ah. Sana. Sasa, hivyo tumekutana muda mrefu, lakini nilipenda chuo nimerudi. Thank you.
unajua. Ah, karibu bwana. Hamna bwana. Hapa. Unakupa nini sasa? Anatosha. Ah, baba yuko. Ah, anazidi kupendeza. Hai, kawaida. Unajua ni sawa hivi kupenda sana. Kupenda sana kwa sababu ni kuangalia lisa na mjio mimi. Na sasa hivi. Kwa tofauti kubwa sana. Kwa soma ni wewe. Ah. Lisa. Unajua maisha kujua usipende kujidhulumu, usipende kujidhulumu nafsi yako. Kama nafsi kuna kitu kinahitaji ni heri uweze kuipatia nafsi ili kuburudika, kwa sababu kama unazidi kuipatia nafsi kile ambacho inahitaji, wewe utazidi kusononeka kila siku. Kweli? Sasa unajua kwenye maisha yangu nahisi kuna kitu kinanisi sana. Matatizo. Na mtu ambaye nahisi ambaye anaweza kurudisha kitu kilepo ni wewe. Sasa unanizungusha, unazunguka. Nini shida? Lisa, mimi nakupenda pia sana. Nakupenda sana ndugu yangu. Lisa, mimi nakupenda more than you've ever known. Nafikiria Wewe. Mimi na wewe. Mimi yani na wewe. Fei, wewe unataka kunihudumia mimi? Eti yani mimi niwe na wewe. Kwa hiyo natoka hapa namwambia baba mwenzako mimi nimepata mchumba, anataka kunioa. Haya kamleta mwanangu. Fei, twende. Baba, mchumba mwenyewe. Wewe. Nakupeleka wapi? Wewe mwenyewe maisha yako magumu. Kujihudumia, kujulisha wewe mwenyewe, kujilisha shida. Au unataka maisha yako yakae sawa kupitia kwangu mimi? Naomba uende. Fei bwana, nenda bwana. Hebu nenda bwana. Hebu nenda, mtu mwenyewe unuka jasho. Nenda. Twende. Nenda. Kwa sababu ni mwambie wewe unaonekana mrembo. Basi tena, kwa sababu ni kizuri sana.
Tabaka baina ya mtu ambaye yani umetofautiana naye kiwango cha maisha sio tabia nzuri. Fei, nisiendelee kutesa moyo wangu, nisumize nafsi yangu, nisireact kwamba sikupendi.
stable. Walisema baadaye una mazungumzo na mimi. Karibu sana wewe. Ah, shukrani sana. Ah, ni kweli na mazungumzo na wewe. Na hapa nimekuja kukuambia kuhusu ile swala ambayo uliniambia siku zile kwenye ukupaji mzuri kabisa. Nimekubali kumaliza. Nani kisikusikia kusikia? Hebu rudia kidogo. Nimekubali kumaliza. Sasa kabisa. Steve, usikutegemea kama ungeongea na mimi. Kwa hasira ulizotoka nazo siku ile hapa. Leo mpaka umekaa. Marehemu rafiki yangu, roho yako Mungu aiweke pema. Umenisikia kilio changu. Mimi nashukuru na siamini kwa hayo. Nimekumbuka zamani sana. Lisa! Lisa! Wow! Kabisa nimefurahi sana. Kati mamangu. Mama huyo. Lisa, katika siku ambazo nimefurahi, hajawahi kutokea kama leo. Mnatuenzi sisi wazazi wenu. Lisa, nimekuita hapa kuhusu lile swala lenu la kuoana na Steve. Steve ameniletea jibu kwamba anataka kuoana. Mwenzo amekubali. Unajua mama, ni neema sana hiyo. Mmetuwezi sisi. Steve, una akili kweli? Ndio. Niko vizuri na akili vizuri. Na kwa nini uniulize? Mimi sio na dada yako Steve. Sawa, lakini sio tumuone. Lisa. Mambo yakisha kwenda mbele hayarudi nyuma. Baba, mimi na mtu wangu. Tena kwa mtoto wangu. Wewe mtu wangu mimi simtaki. Na mimi usimtaki. Sio hivyo. Wewe najua unakusumbua usichana. Nenda kakae, nenda kakae ujifikirie siku nyingine nitakuuliza. Yaani tu nipe nafasi ya kufikiria mara nyingine. Hapana mama. Sio hivyo. Usimwonyeshe kidole. Unajua bwana Steve, wasichana. Yule msichana mimi nimemlea katika maji. Sasa akikuona kama wewe namna hii, anakuwa na aibu fulani. Jikute kwamba tayari kikwazo ulikuwa wewe bwana. Hakuna tabu Steve. Naam. Uko mikononi mwangu. Nashukuru sana baba. Mimi nakujali sana. Kuanzia leo umejaa katika moyo wangu. Wewe ni nani achilie. Nipe utaratibu wako wa kuolewa na Steve. Mimi sio sikuolewa na Steve baba. Hutaki kuolewa na Steve? Kwa nini? Kwa nini hutaki kuolewa na Steve? Siwezi babangu. Uwezi? Kwa hiyo kuna umuhimu gani wewe kuolewa na Steve? Wakati sisi ni usia mimi na Mariamu rafiki yangu. Mnapinga usia wetu sisi wote wewe. Mimi sio sikuolewa na Steve baba. Mimi kuna mtu ambaye tayari nampenda. Na ndiye atakayenioa ila sio Steve. Mimi simtaki huyo mtu. Kuna mtu unamtakaa mimi simtaka kwenye mkwangu. Sitaki hata kumsikia. Usiniletee maskini hapa. Usiniletee mtu aende kwa jambo katika nyumba yangu hapa. Mimi nafuata usio wa mali umu rafiki yangu. Lazima watoto mtekeleze. Anakufa ananisisitizia. Siwezi kupinga hata mara moja.
Mama Steve. Utaolewa! Utaolewa! Unasikiza mimi baba yako, tutafika pabaya. Tutafika pabaya. Nipe jibu moja. Ndio hapana. Hapana baba. Mimi ndio mtoto mtu mwingine.